Wanasiasa mkoa wa Pwani kwa muda mrefu wamejiunga na upande wa upinzani, ila kwa sasa huenda dhana hiyo ikabadilika. Tayari viongozi wa babe katika mkoa wa Pwani wameanzisha chama chao ambacho wanasema kuwa uchaguzi wa mwaka 2022 watazindua mgombea wao katika kiti cha urais. Hakuna chama kisichokuwa na ngome yake. Hakuna. Ngome ya Wiper ni wapi? Ngome ya ANC ni wapi? Ngome ya Ford Kenya ni wapi? Nikiendelea mtatoa majibu mwanake mwayajua. Kado asili ngome yake ni wapi? Hata ikashindwa isiwe na MCA hata mmoja. Tena ngome yake tabaki wapi? Hivi karibuni, gavana wa Kilifi Amason Kingi mbele ya chama chake ODM ameweka bayana kuwa viongozi kutoka eneo hilo wako tayari kumenyana na vyama vingine nchini mwaka ujao. Hakuna chama kinaundwa hapa. Ni vyama ambavyo viko vimetambulika kisheria kama ni vyama vya kimataifa. Vinakuja pamoja, wanasema kwamba kila tukipiga kura tunafungwa mabao. Leo hii tunakuja pamoja kama vyama kuimarisha ngome yetu ili mwaka 2022 tusifungwe mabao kama vile tunafungwa mabao siku zingine. Awali kinara wa ODM Raila Amolo Odinga alikuwa amefutilia mbali dhana hilo, ila semi zake zinaonekana kufutiliwa mbali na gavana Kingi. Kuna harakati ambao watu wameziweka. Kuna shida gani Mheshimiwa Moses Wetangula na Mheshimiwa Musalia Mudavadi waungane mikono ili kumiliki na kuimarisha ngome yao? Kuna shida gani? Ya Ford Kenya na ANC ni sawa. Ya kaduwasili shirikisho Umoja Summit na RC ni shida. NASA. NASA ilikuwa na vyama vingapi? Kuna vyama vilikuja pamoja kuunda NASA. Hatukusikia mtu akipiga kelele. Vile vile Raila sasa amewataka viongozi wa chama chake wakiwemo gavana wa Mombasa Alisema Njoho na gavana wa Kakamega Wycliffe Oparanya kutowatenganisha wafuasi wa chama cha ODM. Hii ni baada ya Njoho na Oparanya kusema kuwa watawania kiti cha urais mwaka 2022. Maanake Raila ni kiongozi wa ODM, lakini naibu kiongozi wa ODM ni Njoho. Anatoka Mombasa, ingine ni Oparanya. Anatoka Magharibi. Kwa ODM ni chama cha kitaifa. Tuache kueneza mambo ya ubaguzi. Tuimarishe utaifa. Hiyo ndio Biblia inataka kufanya. Tuache kubaguana kupande ya majimbo. Haya najiri wakati ngoma ya BBI inazidi kuchacha kabla ya kura ya maamuzi. Abdi Azizashe, Mwanga wa Ebro.